kitab changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani kumbao langu. Qur'ani kitab changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani kumbao langu. Nisomapo aya zake hutulia roho yangu, nataka munikulike niwaambie ndugu zangu. Kwa hakika visa vyake huathiri moyo wangu, hima hima tuishike tupate radhi za Mungu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani kumbao langu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani kumbao langu. Ufaulu tukitaka hilo tawaelezeni, ni hapo tutaposhika maneno ya Rahamani, ya kweli yanayotoka. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على من كانت معجزته القرآن وكان خلقه القرآن، نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله ليو تويندليا kama kawaida yetu katika surati Hud aya ya 77, na hili litakuwa ni darasa la 11 katika surati Hud. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walamma ja'at rusuluna luta si'a bihim wa dhaqa bihim dar'a wa qala hadha yawmun 'asib. Kabla ya kuifasiri aya hii katika darasa letu la 10 iliyopita, tutatoa mukhtasar tu. Tulizungumza juu ya kisa cha 5 katika visa vya mitume vilivyotajwa katika surati hii, surati Hud, ambayo tunajua kisa cha kwanza ni cha Nuh, cha pili ni cha Hud, cha tatu ni cha Saleh, na baada ya Saleh cha 4 na kisa cha Ibrahim alayhi salam. Ibrahim kisa chake kilikuwa ni kifupi. Ilikuwa ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu ambao ni malaika watatu, Jibril na Mikail na Israfil, walimpitia yeye wakamtembelea waenda kuadhibu kaumu Lut. Na walipomtembelea walimpa habari mbili. Ya kwanza ni kwamba wao wako katika mwito au ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwenda kuangamiza kaumu Lut. Na Sara mkewe Nabii Allah Ibrahim alayhi salam akacheka kufurahi kwamba watu hawa wamekuwa wakifanya mambo mabaya na watakuwa wenye kuangamizwa. Kitu cha pili, walileta bishara kwamba Nabii Allah Ibrahim alayhi salam kwa mke wake huyu Sara atapata mtoto ambaye ni Ishaq, na mtoto huyu ataishi na wao waishi mpaka apate mjukuu ni Yaqub na wamuone. Kwa hivyo ikawa ni habari mbili hizo. Baada ya kupewa bishara hizo, akajaribu Nabii Allah Ibrahim kujadiliana na malaika ili asiwe ni wenye kuangamiza watu wa kaumu Lut, kufikiria kwamba pengine watakuwa ni wenye kutubia. Na mwishowe akawa akiwaambia kwamba inna fiha luta, kuna na Nabii Allah Lutu huko. Qalu nahnu a'lamu biman fiha, sisi tujua zaidi nani aliyoko huko. Lanunajjiannahu wa ahlahu illa imra'atah, tutamuokoa Nabii Allah Nuh na watu wa ahli zake, watu wake, jamaa zake, isipokuwa mkewe. Baadaye swali kwa yetu waweza kujiuliza ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
kuwa ni mwenye kumpasha habari Nabi Allah Ibrahim kwa kiswa kama hiki. Manake ni sharaf kubwa kwa Nabi Allah Ibrahim kupewa habari na Mwenyezi Mungu kwamba yuenda yeye kuangamiza watu. Kuna sababu kadhaa. Moja wapo ni kwamba Ibrahim tusimsahau ni Khalilullah, ni kipenzi na rafiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Ibrahim ni nabii wa tofauti. Mitume wote baada ya Nabi Allah Ibrahim waliokuja wametokana na Nabi Allah Ibrahim alayhi salam. Ima wametokana na Ishaq ambaye alimzaa Yaqub kama tulivyoambiwa, na Yaqub ndio Israeli. Kwa hivyo mitume wa Bani Israeli wote wametokana na Nabi Allah Ibrahim, au wametokana na Ismail mtoto wake wa kwanza, ikiwa pia ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo daraja ya Nabi Allah Ibrahim ni kubwa. Bali daraja ya Nabi Allah Ibrahim baada ya mtume Muhammad kwa ndiye mtukufu kuliko mitume wote, mtume wa pili ni Nabi Allah Ibrahim alayhi salam. Na vile vile Nabi Allah Ibrahim ni ammi yake Lut. Lut ni mtoto wa ndugu yake. Kwa hivyo na yeye pia kupewa habari imelekea, na ndiye mtu alimwamini kwanza. Fa amana ma'ahu Lut, Mwenyezi Mungu anasema. Lut akamwamini, fa amana lahu Lut. Lut akawa ni mwenye kumwamini Nabi Allah Ibrahim akiwa ndiye mtu wa kwanza. Na vile vile Lut alikuwa hakai mbali na Nabi Allah Ibrahim, ni karibu sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa sharaf kumpa Nabi Allah Ibrahim akaona ampashe habari kuliko ghafla kusikia watu hawa wameangamizwa, na maangamizo yao yalikuwa si ya kawaida kama tutakavyoona. Kwa hivyo nilipenda kusema mambo hayo, kisha tuingie katika kiswa cha tano ambayo ndio kiswa hiki cha Lut katika surati Hud, ambayo tumesema walamma ja'at rusuluna, na wajumbe wetu walipomjia Lut si abihim alihuzunika Nabi Allah Lut, wadhaqa bihim dhar'a, na akaona tabu kwa ajili yao, waqal, na akawa ni mwenye kusema hadha yawmun asib, hii leo ni siku ngumu. Kwa nini? Kwa sababu malaika hao watatu walikuja kwa sura za binadamu. Sura za binadamu, shababu, vijana wa kiume mabarobaro, waliona sura nzuri sana. Na tutaona kwa nini aliona dhiki na akaona taabu Nabi Allahi Ibrahim. Tukiendelea. Wajaahu qaumuhu yuhurauna ilaihi. Kwa sababu aya hii ya kabla tulifasiri na hii, lakini hatukupata kuieleza kwa urefu. Kwa hivyo leo nikataka tuendelee kwa urefu, kisha tuendelee tena. Wajaahu qaumuhu, wakafika kaumu yake kwa Nabi Allahi Lut, yuhurauna ilaihi, wakimbia kimbia mbio kumfikia kwake, kumfikia nyumbani kwake. Wa min qablu kanu yaamaluna sayiat, na kabla ya hapo walikuwa watu wa kaumu Lut wanafanya mambo mabaya mengi. Qala, akawa ni mwenye kusema Nabi Allahi Lut, ya qaumi haulai banati, enyi watu wangu, hawa banati zangu, hunna ataharu lakum, wao wametakasika zaidi, wametahirika zaidi. Fatakullaha, basi mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tukhuzuni fi dhaifi, wala musinifedhehi, wala musiniaziri mbele ya wageni wangu. Alaisa minkum rajulu rashid, je, hakuna miongoni mwenu hata mtu mmoja ambaye ni mwongofu? Wata tueleze kidogo sasa hii aya. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi, wakamjia Nabi Allah Lut qaumu yake na wao wajambio. Walipokuja hawa malaika watatu kutoka kwa Nabi Allah Ibrahim, kabla ya kufika nyumbani kwa Nabi Allah Lut, nje ya mji kidogo, wakakutana na binti yake Nabi Allah Lut yuwateka maji. Wakauliza, je, kuna nyumba hapa twaweza tukawa ni wenye kuchukuliwa kama wageni tukaandaliwa? Akamwambia, ngojeni. Akenda haraka binti yake kwa babake, akasema, tufanye haraka kuwakaribisha hawa wageni, kwa sababu sijawaona wageni wenye sura mzuri kama hawa na wanaume, na watu wetu tutawajua. Wakaogopa wakitofanya hivyo watataka kuwafanya vitendo vibaya. Kwa hivyo haraka wakachukuliwa, wakapelekwa kwa nyumba ya Nabi Allahi Lut. Lakini bahati mbaya, aliyejua ni binti na ahli yake, mbanati wawili wao,
na ahali yake Lut, lakini tuwajua kwamba ahali yake ni mtu mbaya. Akatoa habari ile, kumekuja wageni leo wazuri sana, kwa hivyo jamaa ndio wakaja mbio sasa yurauna. Wajambio kuona leo sasa sisi tutapata kufanya mambo yetu machafu, na hawa ni watu vijana wa kiume wazuri. Ndio aya inatueleza vile yurauna ilaihi. Wa min qabl kanu ya'maluna sayiat, na sio kwamba wataka kufanya haya mambo mabaya kwa hawa wageni tu. Watu hawa daima walikuwa wafanya mambo mabaya. Mambo mabaya yao walikuwa wakifanya mambo gani? Baadhi yake ni haya tutakayoyataja katika aya nyinginezo. Anasema Mwenyezi Mungu, Walutan idh qala liqaumihi innakum latatuna fahisha. Na Lut alipoambia kaumu yake, nyinyi mwafanya mambo machafu. Ma sabaqakum biha min ahadi min alalamin, machafu ambayo hawajafanya watu wote, hawakutangulia watu wakafanya katika walimwengu wote. Innakum latatuna rijal, nyinyi mwafanya matamanio yenu kwa watu wanaume badala ya wanawake. Wataqtuuna sabil, na mwakatia watu njia, wakiwa watu na misafara mwawaibia. Wataatuna fi nadikumul munkar, na katika maklabu yenu na pale mahali ambapo makaa mabaraza yenu, mwaleta munkar, mwaleta mambo machafu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kwamba ambia atatuna dhukrana min alalamin, nyinyi mwataka kuingilia kufanya starehe zenu na dhukrana min alalamin na wanaume katika waja. Watadharuna ma khalaqa lakum min azwajikum, na mwaacha wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewaumbia kwa matamanio yenu hayo. Bal antum qaumun adun, nyinyi ni watu mmetupa mipaka kabisa. Kwa hivyo walikuwa wakifanya mambo ya qaumu Lut au mambo ya ukhanithi, na walikuwa wakiwa ni wenye kwenye misafara watu wakiwachukua vitu vyao, wakiwaibia na kuwaingilia na mambo kadhaa mengine mabaya. Sasa Nabii Allah Nuh akamwambia, qala ya qaumi, tutaka kujeleza hii aya hii kwa urefu sehemu hii. Ya qaumi haulai banati, enyi qaumu yangu, hawa banati zangu mimi, hunna ataharu lakum, wao wametakasika zaidi. Hapa kuna tafsiri mbili. Tafsiri moja ni kusema Nabii Allah Lut alikimwambia kaumu yake, hawa banati zangu, waoweni badala ya kutaka kufanya mambo haya kwa wageni wangu. Hunna atharu lakum, wao wametakasika zaidi, yani ni tohara na ni wanawake wamejaliwa kwa wanaume. Kauli nyingine ni kusema Nabii Allah Lut hakukusudia banati yake wale wawili, alikusudia banati wake wanawake walioko mjini ambao hawajaolewa, kwa sababu zifuatazo. Na hiyo ndio kauli ya Mujahid na Sa'id ibn Jubair, kwa sababu mtume huwa yeye ni baba wa watu na wakeze huwa ni ni mama wa watu, umati wake, kaumu yake, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu kuhusu Mtume Muhammad, wa azwajuhu ummahatuh, wakeze mtume ni mama, ni mama zenu. Kwa hivyo Nabii Allah Nuh akisema banati, yaweza kusudia banati wake waliowazaa au banati wa watu wengine wote, kwake ni banati. Na hii kauli hii ina nguvu zaidi kwa sababu ya pointi moja mbili tutakazozitaja. Kwanza, haikulekea sana, ingawa yaweza kufaa kama tutakavyoonyesha, Nabii Allah Nuh kukubali kutoa banati zake hata kama ni kwa kuolewa kwa watu ambao asli si watu wema hivyo. La pili, banati alionaye Nabii Allah Nuh Lut ni wawili, na kauli hapa ni banati ni jamu, na jamu kwa Kiarabu uchache wake ni watatu. Kwa hivyo haikulekea. Kisha hawa ni watu wengi waliokuja, banati wawili watawatosha nini? Wakilekeza wao, akiwalekeza kwa wanawake wote walioko ambao hawajaolewa au waliowaoa waendelee kufanya amali ambayo yakubalika, ni sawa. Lakini kama hatukuitukua kauli hiyo, basi twarudi kwamba kusudio la Nabii Allah Lut kwa banati zake sio wastarehe nao, waliadhu billahi min dhalik. Hawezi mtume kuwa yeye amekasirika na kuona vibaya kwa wageni wake wataka kufanyiziwa vitendo vibaya kwa qaumu Lut, awaambie wafanye vitendo vile kwa binti zake kwa kitendo cha zina. Haingia akilini. Na zina huwezi kusema hunna atharu lakum,
si tohara zaidi, hawakutakasika. Kwa hivyo wengine waliokosea si sawa, hawezi Nabii Allah Nuh kusema mambo kama hayo. Ama lau tutukulia kauli ni banati zake, waweza hata kama wao si Waislamu kuoa banati zake, kwa sababu masala ya kuoa Muislamu mwanamume kuoa binti mwanamke ambaye ni Muislamu au kumwoza binti yake kwa mtu ambaye lazima awe ni Muislamu ilikuja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa aya zilizosema kwa mfano wala tankihu almushrikati hatta yu'minna, musioe nyinyi wanawake washirikina wasio Waislamu mpaka waamini. Wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu, wala musiwaoze nyi wanaume banati zenu, yani waoza yani waume wanaokuja kutaka banati zenu mpaka waamini. Kwa hivyo kabla ya kuja aya hii ilikuwa yaruhusiwa, hata wakati wa Mtume Muhammad kwa mwanzo ilikuwa mtu aweza kuolewa na mtu ambaye si Muislamu mpaka baadaye ikaondolewa amri hiyo. Kwa hivyo nilipenda kuieleza hii kwamba banatuhunna haulai banati imekusudiwa zaidi ni kusudio ya wanawake walioko kwa kaumu Lut. Fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi, basi mwogopeni Mwenyezi Mungu, msiniazirisheni nyinyi mbele ya wageni wangu mafanya mambo hayo. Manake wao walikuwa wataka kufanya nini? Kama tulivyosema wiki iliyopita, wamekuja mpaka wamefungiwa mlango, wataka kufunga mlango, wataka kuwachukua wale watu watatu, mabarabara watatu, wawafanye vitendo vibaya, ndio kusudio lao. Sasa akawa Nabii Allah Lut ameona vibaya sana, mpaka akisema alaysa minkum rajulur rashid, hakuna katika nyinyi hata mtu mmoja ambaye ni mwongofu. Na kwa hakika kulikuwa hakuna, kwa sababu twajua kwa aya nyingine anasema Mwenyezi Mungu fa akhrajna man kana fiha, kabla ya kuadhibisha tukawatoa watu waliokuwako katika mji wa huo alikuwa kwa Sodom, mji alikuwa kwa Lut, min almu'minina, katika Waislamu, fama wajadna ghaira baiti min almuslimin, hatukukuta isipokuwa nyumba moja tu ya Waislamu. Na nyumba moja tu hiyo Waislamu nani? Ni ya Lut. Na ndani yake kuna nani? Binti wawili na mkewe hakuslimu. Na hii ni katika ile mambo ambayo kwamba twayaona, yani katika shida za da'wa kwamba huwaji saa nyingine. Tutaje baadhi ya mafunzo ambayo tuwapata katika aya hii ya 78 kabla ya kuendelea aya 79. La kwanza ni kwamba amali kwa mudhuti inaonekana hapa haikuwako kabla ya kaumu Lut. Kwa hivyo wale wanaopenda kusema kwamba mambo haya yategemea genetic makeup, yategemea kitu kadhaa, yategemea mambo ya hormones au nini, haya ni mambo yaliletwa na shetani na ikaletwa kwa kaumu Lut, na ikawa karibu watu wote wamekuwa wataka kufanya mambo hayo kama tunavyoona, isipokuwa nyumba ya Lut tu. Kitu kingine ni kwamba Lut alijaribu kuwahami na kuwalinda wageni zake mpaka kuwatafutia kama wao wasisumbuliwe, hao wenye kuja wapate matakwa yao kwa njia ya kihalali. Na hii kituonyesha sisi kwamba ni muhimu mtu akiwa na wageni kuwa kama tulivyosema wakati wa Nabii Allah Ibrahim, adabu za kuangalia wageni tulieleza, na hapa ni adabu ya kuwahifadhi na masumbuko yote na taabu yote wageni wakiwa wamekuwa ni wageni wako. Na jambo la mwisho au faida ya mwisho ni kueleza kwamba Nabii Allah Lut kama mitume wengine, bahati yake hakuwa na wafuasi wengi, alikuwa na nyumba yake tu. Kwa hivyo ni jambo la kushukuru mtu akiwa yeye amejiona ni daia, pengine akapata mtu mmoja au akapata watu wawili, ikiwa mtume wa Mwenyezi Mungu aweza kupata nyumbani kwake tu, na katika nyumbani kwake mwenyewe mkewe akawa si mwenye kumfuata, basi wewe hufai kuvundika moyo kwamba wafanya dawa na waona kuna wafuasi wengi. Dawa si lazima kufaulu kwake kwamba wewe umepata watu wengi. Taufiki ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupatia watu wengi. Qalu laqad alimta, sasa wanajibu kwa Lut, kumwambia Lut. Qalu wakasema laqad alimta ma lana fi banatika min haq, wewe ushajua, hakika wajua kwamba sisi hatuna haq, hatuna haja na banati zako na watoto wako, sisi binti zako. Wa innaka la ta'lamu ma nurid, angalia jinsi walivyo wabaya na wanasema waziwazi, wewe wajua sisi tutataka nini, tutataka hawa wageni wako wa kiume. Qala Nabi Allah Lut akasema law anna li bikum quwwa, ningetamani lau ungekuwa na nguvu mimi kuweza kuwahami hawa watu nilionao, au awi ila ruknin shadid, au nikimbilie nitegemee
ruknin shadid, nguzo yenye nguvu. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haq. Atueleza tena, tueleze kwa urefu kidogo na ile somo tunalolipata kutoka katika mazungumzo haya. Ma laqad alimta, wewe Lut wajua kwamba ma lana fi banatika min haqin, hatuna haja yoyote sisi katika banati zako. Wa innaka la ta'lamu ma nurid, hakika wewe wajua sisi tutaka nini. Nabi Allah Lut alikuwa akijaribu kiasi cha kuweza kuwaondosha wao wasifanye vitendo vyao, lakini wao wamekaa na upotofu wao. Akasema Nabi Allah Lut, tunataka kujeleza hii zaidi haya maneno mawili. Qala law anna li bikum quwwa, ningetamani kama ningekuwa na nguvu nikashindana na nyinyi nikaonyesha adabu kwamba nyinyi mwataka kuniadhiri mimi na mwataka kufanya vitendo ambao hata hawa watu wangu kwamba hawana ridha, si kwamba wamekubali, mwataka kufanya kwa nguvu. Na ilikuwa wao wamefika hivyo, hata saa nyingine watu wa msafara wakipita watatizama wale watoto wa kiume au watu wa kiume na watafikiria kufanya mambo yao, wao wametaka au hawakutaka, madamu wao ni wengi na wana nguvu. Au awi ila ruknin shadid, au mimi niwe ni mwenye kutegemea nguzo yenye nguvu. Hapa watu wengine huona kama kwamba Nabii Allah Lut kwa kusema maneno haya amemsahau Mola wake, ambaye si hakika. Mtume hawezi kumsahau Mola wake. Mtume Muhammad kuhusu jambo hili atoa hadithi, na mimi nitaeleza wanaovioni waifasiri vipi hii. Asema yaghfiru Allahu li Lut, Mwenyezi Mungu amsamehe Nabii Allah Lut. In kana la yaawi ila ruknin shadid, hadithi ya Bukhari, yeye alikuwa akitegemea ruknin shadid, nguzo yenye nguvu, amtegemea Mola wake. Kwa hivyo kusema vile si kwamba alikuwa hamtegemei. Au awi ila ruknin shadid, wamesema baadhi ya wanavyoni kwamba maneno haya ya mtume kusema ni kumsifu kwamba yeye amtegemea Mwenyezi Mungu, hakumsahau Mwenyezi Mungu. Na mtu kutaka, hata lao mtu ametamani kuwa na watu wengine kumsaidia, hakuna makosa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akijiwa na watu kadhaa na yuko Maka, katika masharti yake ilikuwa ni nini? Masharti yake ilikuwa nyinyi nataka munihami mimi. Waliposikizana katika bai'atul aqaba na watu wa Madina Ansar, bai'a yao ilikuwa nini? Munihami mimi, yani mimi na watu wangu na nisiwe ni mwenye kupigwa mpaka wakakubali ukiwa kwa Madina tutakuhami. Kwa hivyo himaya haimaanishi kwamba wewe hukutaka himaya ya Mwenyezi Mungu. Muislamu saa yote ajua himaya ni ya Mwenyezi Mungu, lakini anapanga mambo yake. Na hapa Imamu Nawawi anasema uzuri sana, asema yawezekana kwamba Nabii Allah Lut katika hali ile ameingia katika hali ya haraj, hali ya dharubu, wageni hawa, watu wamekuja wengi, hawawezi, wataka kuvunda mlango, na yeye aona wageni wake, wale wageni waona. Sasa yeye ikawa moyoni mwake ajue uko na Mola wake, lakini asema natamani mimi kama nilikuwa na nguvu au nina nguzo ya kutegemea, yani niweze kutegemea, lakini ndani mwake ajue ni Mwenyezi Mungu hata mwacha, lakini ingawa kuwatartibisha na kuwafurahisha wale wageni wake. Na tutaona wageni walijibu nini kwa jambo hilo kwa hakika. Au wengine wasema, mwanzo alisema kwamba law anna li bikum quwwa, law ningekuwa na nguvu mingi shida nawe, kisha akakumbuka kwa nini sirudi kwa Mwenyezi Mungu. Istadraka, akakumbuka akasema au awi ila ruknin shadid, au nitegemee nguzo yenye nguvu ambaye ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na yasemekana kwamba Nabii Allah Lut hakuwa na watu wake kabisa, kwa sababu asli Nabii Allah Lut ametoka wapi? Nabii Allah Lut ni mtoto wa ndugu yake Ibrahim. Ibrahim atoka wapi? Atoka Iraq. Ibrahim alizaliwa Iraq akainukia Iraq. Lut alinukia Iraq akazaliwa Iraq. Kisha alipohajir Nabii Allah Ibrahim akahama akatoka Iraq akaja Palestine. Na Nabii Allah Lut vile vile. Na mahali Sodom alipokuwa kweni karibu na Palestine. Kwa hivyo hawa au Lut alikuwa hana watu wake. Na tutalieleza neno hilo baadaye tutakapo kuja katika faida tunazozipata. Faida tunazozipata kutoka katika aya hizi mbili ya 79 na 80. Ya kwanza ni kwamba tuligusa kidogo katika wiki iliyopita, bin Adam akianza kufikiria kufanya jambo baya linakuwa gumu kabla ya kulifanya. Waliyadhu billahi min dhalik hujana tembo. Ukifikiria kunwa siku ya kwanza unaona dharabu sana. Ukianza kufanya linaanza kuwa rahisi. Unakunwa, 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 haya inatoka sasa.
unakuwa huni wewe tu, bali unamvuta yule ambaye hanywi anywe. Kisha inakuja ile fedha, lam tastahi fasna ma shita, Mtume anasema ukiwa huna haya fanya utakayo. Hawa watu wa kaumu Lut wanafanya vitendo mpaka wamekuwa waeleza wazi, wala haoni ujasiri, hawaoni shida yoyote kusema kwamba sisi tutakofanya jambo hili, bali sio wafanya kwa watu wanaokubali, hata watu ambao hawataki wataka kuwafanya kwa nguvu, mpaka wapewa badali mzuri, watoto kama wa Nabii Allah Lut hutaki tena, au watu wengine akiwaambia kama tutakulia banati zake. Lakini hiyo ndio hali ya uchafu, na ndio Mwenyezi Mungu akasema la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i. Uchafu ukianza kufanya kwa dhahiri, madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko kwa siri, kwa sababu huwa ushalifanya lile jambo sikubwa tena. Wewe ufanye kwa siri ni makosa, kisha baadaye utubie haraka, lakini ukianza kufanya kwa dhahiri ushaona si lolote, unaingia sasa katika kufuru, kwa sababu maasi ya kufanya haikutoi katika Uislamu. Lakini ukiwaamini kwamba maasi yale si haramu na ni kitu kimekubaliwa na wanavyoni wote kwamba ni haramu kama zina, huwa ushatoka katika Uislamu, kwa sababu umekanyusha kitu ambacho chajulikana kwa dharura. Kwa hivyo inakuwa namna hii, mtu huanza jambo hivi hivi, kisha ukawa umekuwa na ujasiri unalifanya waziwazi. Kwa hivyo bin Adam yatakawe na hadhari sana, kwanza asianze kitu ambacho ni kibaya, kwa sababu ile ndio himaya yako. Ukianza tena, basi uwe mwepesi kabla ya kuzoea kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kuliona jambo lile ni baya. Uwe na nafsi lawama ala alaqal, nafsi ambayo jioni ukifikiria inakulaumu, kwa nini mimi nilifanya kitu kibaya. Ikija nafsi kwamba kitu umefanya kibaya na huoni tena ni kibaya, basi wewe ushaingia katika hatari kubwa, na mwisho unaanza kuwavutia watu kama mambo kadhaa kadhaa, kama tunavyojua huanza mtu kisha akaanza kwa na marafiki zake, kisha ukaanza kuwavuta wengine ambao hawafanyi ile jambo baya, wataka walifanye jambo baya, ukawa ushaingia katika chama cha shetani, na pengine wewe sasa ukawa umekuwa ni shetani mkubwa kuwavuta watu katika lile jambo. Na kwa sababu hiyo niliyosema kwamba Nabii Allah Lut alikuwa hana jamaa zake, Mtume anasema katika hadithi nyingine kama iliyofanana na kwanza ile, wa rahmatullahi ala Lut, Mwenyezi Mungu ampe rehema yake Nabii Allah Lut, in kana yawi ila rukni shadid, yani Allah azza jalla, alikuwa anategemea nguzo yenye nguvu na ni Mwenyezi Mungu, fama ba'atha Allah ba'dahu min nabiyyin illa fi tharwatin min qaum, baada ya Nabii Allah Lut Mwenyezi Mungu hakumtuma mtume isipokuwa alimpatia watu wengi, watu wenye kumziwia yeye kumuhami na shida itakayopatikana. Baada ya Nabii Allah Lut mitume wengine walikuwa na jamaa zao, na utaona baada ya Nabii Allah Lut katika aya, katika sura hii na katika sura nyingi, ni nani? Ni Shuaib, ndio kisa utakachokitaja. Na Shuaib waliambiwaje, na aliambiwaje na kaumu yake waliokuwa wakimkataa, walimwambia ya Shuaibu ma nafahu kathira mimma taqul, hatufahamu, tutakuja kuzungumzia kitu tutaka kwa masala haya, hatufahamu sana haya mazungumzo unayosema wewe, wa inna lanaraka fina dhaifa, sitokuona wewe ni dhaifu tu, wala ula rahtuka larjamnak, lau kwamba huna watu wako wewe, jamaa zako wako hapa, tungekupiga mawe mpaka tukakuua, kwa sababu wa ma anta alaina bi aziz, wewe si mtu mtukufu kwetu, lakini tumeogopa nani? Rahtuka, jamaa zako. Ingawa jamaa wale hawakuwa wameamini, lakini wajua kijahilia pia, hata kama hukuamini akiuawa na nyinyi mtataka kutukua kisasi, kama kisa cha Mtume na Abu Talib na watu wengineo katika watu wake, walikuwa wengine hawakuamini, lakini wako tayari kumhami, kama kisa cha Abu Bakar na jamaa zake, ambao tunajua alipopigwa vibaya pamoja wakati na Mtume yuko, na Utba ndiye alimpiga akawa watu mpaka wamefikiria amekufa, watu wake wakasema kwamba ikiwa Abu Bakar atakufa, Utba ataona na mpaka atamua, na hawa wanaosema si Waislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta mambo haya, makafiri kuhami Uislamu kwa njia tofauti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika Lut halikuwako hilo. Qalu ya Lut inna rusulu rabbika, walipokuwa malaika wajumbe wa Mwenyezi Mungu wameona vile Lut alivyoona shida, na Lut hajajua kama hawa ni malaika, wakaona sasa wacha tumwambie, tumpunguzie hali hii ya haraja alionayo na dharubu. Ya Lutu, e Lutu, inna rusulu rabbika, sisi hakika ni wajumbe wa Mola wako, ni malaika. Lan yasilu ilaika, hawa kaumu yako hawatakufikia wewe,
Utaona kwa nini kwanza waseme hawatakufikia wewe. Wao Lut hakuwa na wasiwasi wake mwenyewe, alikuwa akiwahami wale wageni. Lakini maadamu amesema yeye inna rusul rabbika sisi ni malaika, Lut ajua tu kama malaika hawezi kwa dhuru. Sasa waambiwa yeye Lut, lan yasilu ilaika, hawatakufikia wewe kwa madhara yote. Na lan kwa Kiarabu yasilu ikitoa kwa fi'lu mudhari kama hii, ni kwamba kwa mustakbali wote, kutoka sasa na kuendelea hawataweza kufika wewe kwa jambo lolote, sababu hajasema wao wataangamizwa wakati gani. Kwa hivyo washampa yakini Nabi Allah Lut asiwe na wasiwasi, lan yasilu ilaika, hawataweza kukufikia wewe kwa ubaya wowote. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, toka usiku na watu wako katika pinga la usiku, yani usiku katikati, anza kutoka wewe. Wala yaltafit minkum ahad, wala asiwe ni mwenye kutizama nyuma yoyote katika nyinyi, illa mraataka, illa mke wako atafanya hivyo. Lakini innahu, hakika yeye, au hakika yule atakayekuwa ni mwenye kutizama nyuma, musibuha ma asabahum, atapatikana na msiba ule utakaopatikana na watu wa kaumu Lut. Yeye atakuwa ni mwenye kuangamizwa kama atakavyoangamizwa watu wa kaumu Lut. Inna maw'idahum subhu, hakika miadi yao hawa kaumu zako walikukasirisha kule kweli ni asubuhi. Asubuhi tutakuwa tushawaangamiza. Alaysa subhu biqarib, je asubuhi siko karibu? Tutaieleza na kwa nini kusemwa hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa akampa bishara Nabi Allah Lut kwamba atakuwa mwenye kunusuriwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu mara nyingi twasema, ashasema yeye mahali pengine, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya, sisi tumejitukulia jukumu hili. Mwenyezi Mungu anasema tutawanusuru mitume wetu na wale walioamini hapa duniani. Wa yawma yaqumu al-ashhad, na siku utakapokusimama siku ya kiyama watakaposimama wakiwa ni mashahidi, yani hapo utapata nusra kwa Mwenyezi Mungu ukiwa ni Muislamu, na kesho akhera utapata nusra vile vile. Kabla ya kueleza hizi bishara kwa urefu, tutataka kusema kitu kimoja. Walipokuwa wao wamekuja na wataka kuvunja mlango kulikweli na wataka kufanya vitendo hawa wageni, basi mmoja katika malaika ambaye ni Jibril alimwambia Nabii Allah Lut, fungua mlango wake sisi na wao, baada ya kujua sisi ni malaika. Anasema Mwenyezi Mungu katika vitendo walikuwa kitaka, wala kadra waduhu an dhaifi, walikuwa wao hakika hawa kaumu Lut wanamtaka awapatie wageni wake, wapatie wafanye vitendo. Fatamasna ayunahum, Jibril wengine wasema kwa kudhihiri kwa kiwiliwili chake cha nurania cha nur, akawa ni mwenye kuelekea wao, wakaanza kutoona. Wengine wasema ubawa wake akaanza kuwapiga, wengine wasema katika mchanga kidogo akatupa pale ukaingia katika macho yao, wote wakahoni tena, wakaanza kutoka, najatu tuokoke tuokoke. Fatamasna ayunahum, tukawafanya kwa hakika tukawapofusha macho yao wakahawezi kuona. Fadhuku adhabi wa nudhur, basi onjeni adhabu yangu, Mwenyezi Mungu anasema, na maonyo yangu. Kwa hivyo wakaondoka wale kwa wakati ule, na baadaye hawajui kama wao wasema tutaondoka lakini mtaona tutarudi tena, hawajui kwamba hawa ni malaika na usiku ule ule watakuja kuangamizwa. Kwa hivyo tumesema asiwe ni mwenye kutizama nyuma isipokuwa mke wako, na mke wako atakuwa ni mwenye kupatikana na msiba ule utakaokupata wao. Tutataka kuitaja aya ya kutaja habari ya mke wake. Mwenyezi Mungu anasema daraballahu mathala, Mwenyezi Mungu amepiga mfano, lilladhina kafaru, kwa wale waliokufuru makafiri. Mfano gani? Wa watu wawili, mraata Nuhin wa mraata Lut, mke wa Nabi Allah Nuh na mke wa Nabi Allah Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihain, walikuwa wake hawa wawili wako chini ya waja wawili wetu ambao ni waja wema, ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Fakhanata huma, lakini wake hawa wawili wakawakhini waume zao. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, isiwasaidie lolote kwamba waume zao ni mitume, kwa sababu wao wamekhini, wamekufuru, wengine wamekuwa ni wanafiki kama mke wa Lut. Waqila dkhula an-nara ma'a ad-dakhilin, wakaambiwa ingieni motoni pamoja na wenye kuingia motoni.
Nimejaribu kueleza wakati mwingine, Mwenyezi Mungu anaonyesha wazi mara nyingine katika Qur'ani mpaka kuambia wataingia motoni. Tusipate sisi kusema kisha atawafanyizia shufaa, atawafanyizia kadhaa, atawafanyizia kadhaa, la amri ashatoa Mwenyezi Mungu wataingia motoni. Kwa hivyo mke wake Nabii Allah Lut alikuwa ni mwanamke mbaya. Inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib, miadi yetu ya kuangamiza ni asubuhi. Je, asubuhi si karibu? Yasemekana Nabii Allah Lut aliposema vile na ameona dhiki kweli kweli akiwaambia malaika, uridu ajalu min dhalika, bali saa nataka waangamizwe sasa kwa ile aliyoona. Awaambia ndio akamwambia maw'idi yao ni asubuhi. Asubuhi si mbali. Yaani baina sasa tena jioni na asubuhi tu si wakati mrefu, na Mwenyezi Mungu anaipeleka mambo yake kwa vile alivyopanga. Tuambiwa malaika hawa walileta bishara takriban tano kwa Nabii Allah Lut katika wakati ambao anadhiki. Bishara ya kwanza kwamba wao si wajumbe wa kawaida wala si wa vijana wa kiume ambao waweza kudhuriwa. Wao ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu, ni mitume, ni malaika. Ni tumi wametumwa na Mwenyezi Mungu ambao ni malaika zake. Jambo la pili ni kwamba akamwambia usiwe na wasiwasi, hawa makafiri hawatakufikia wewe. Ikiwa hawakufikii wewe kukudhuru na sisi ni zaidi, hawawezi kutufikia. Jambo la tatu kwamba tutakuja kuangamiza. Maana yake yeye Nabii Allah Lut alikuwa ashachoka na mambo yao. Na tutaeleza kwa nini kisa kama hiki imekuja kionekane zaidi, achoke zaidi. Jambo la nne ni kwamba yeye Mwenyezi Mungu akampa bishara kwamba atamuokoa Nabii Allah Lut na watu wake isipokuwa mkewe. Hiyo pia ni bishara mzuri. Na jambo la mwisho aliposema awi ila rukni shadid, au nikimbilie nitegemee nguzo iliyo na nguvu, walimwambia inna ruknaka shadid, hakika nguzo yako ina nguvu. Sisi malaika tumeletwa na Mwenyezi Mungu kukuhami. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ashakubalia dua yako na ashakuletea nguzo yenye nguvu. Na wa inna nasiraka huwa Allahu ta'ala, na atakayekunusuru wewe ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mafunzo tunayopata katika aya hii ya 81, la kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu awanusuru waja wake na mitume yake hata kama ni wachache. Ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka, hawatakufikia wewe, washapewa ahadi hapo. Baadaye Mwenyezi Mungu tumesema inna lanansuru rusulana, sisi tutawanusuru mitume yetu. Na tumesema kwamba wakitizama waliona nyumba moja. Mwenyezi Mungu apanga mipango, akaleta malaika kwa uhaa, akaleta malaika kwa wakati wa kutosha, aambiwe Nabii Allah Lut atoke wakati gani. Na kama kisa cha Nabii Allah Nuh, akapangiwa mpaka atengeneze jahazi ili apate kuwa okoa watu wachache. Wa maamana maahu illa khalil, hawakuamini isipokuwa watu wachache. Ndio hali ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatoa ahadi kwamba watu wema atakuwa mwenye kuokoa, ikiwa ni mtume, ikiwa ni watu wa kawaida. Kitu cha pili ni kwamba mtu mbaya hata kama ametangamana na watu wazuri haitamfanya jambo hilo kumuokoa yeye. Kuna mtu mzuri kama mtu mumewe, kwa ni mtume, kwamba malaika wale wameingia nyumba ile na yeye mkewe yuko, lakini maadamu yeye ni mbaya, hilo halitamsaidia kitu. Kwa hivyo tusijidanganye kwamba mimi namjua shekhe fulani, mimi ni mtoto wa fulani, mimi ni mtoto wa wali fulani, au babangu ni wali au mtu kadha. La, twajua sisi kwamba hawa wake wawili ambao ni watukufu, waume wao watukufu wa Nuh na Lut, wameingia motoni. Mke wa Firauni anaingia peponi kwa kauli ya Qur'an, kama tunavyojua. Mtoto wake Nuh anaingia motoni, na bali aonyeshwa Nuh kifo cha mtoto wake. So tuone ni jambo ambalo kwamba ni dharubu sana kutuonyesha sisi mpaka utamuona yuafa, lakini Mwenyezi Mungu hakusaidii. Lut anaonyeshwa kifo cha mkewe. Kauli nyingine yasema wakatoka, akaambiwa sitizame, kitizama nyuma, mawe yakashuka akamuvu. Au hata kama hakuonyeshwa, amejua usiku ule ule kwamba yeye madamu hakutoka na yeye ana angamizo. Kwa hivyo haitamuokoa mtu isipokuwa amali yake. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Kila mtu atabeba mzigo wake, na kila mtu ajiamini mwenyewe. Kwa Mtume Muhammad amwambia ya Fatimata, siku ya kiyama usije ukasema mimi ni binti Rasulullah, nani sisi wengine? Kwa hivyo ndio hali ya Uislamu.
Kwa hivyo mtu asidanganyike na akwali za watu wote watakao kusema Qur'ani hii wazi wazi na hukwambia wazi wametiwa motoni, ili tusipate kufikiria wametiwa wapi, tujue tu hawa watakwenda motoni. Sasa Mwenyezi Mungu ashasema ngaka kama aliwata tu akasema alqawabai, lakini hakusema tangia motoni, pengine tutasema hata watashufaiwa. Hilo ni jambo muhimu sana. Jambo lingine au mafunzo mengine ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuangamiza watu wabaya huwafedhehi zaidi kwanza. Wameletwa malaika kwa sura za mashababu ili kuonyesha ubaya wa watu wale, ili hata la mtu afikiria tu, hata Nabii Allah Ibrahim akiwapigania akisikia tu asema hawa ya Allah walikuwa mstahiki, mpaka hawa malaika wa Mwenyezi Mungu wataka kuwafanya hivi. Na ndio Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, wa idha aradna an nuhlika qaryatan, tukitaka sisi kuangamiza mji, amarna mutrafiha, twawaamrisha wale watu ambao ni mutrafiha, watu wabaya wanaopenda starehe, tunawaamrisha wafisadi, fafasaku, wakaleta fisadi yao hapo fiha, fahaqqa alayhi alqawl, ikawa imekuwa ni haki sisi kuwaadhibisha au kuangamiza, fadammarnaha tadmira, tutakuwa wenye kuangamiza maangamizo mabaya sana. Na katika qiraa kingine simesema mimi wa idha aradna an nuhrika qaryatan amarna mutrafiha, katika qiraa kingine sema amarna mutrafiha, tuwafanya maamiri mutrafiha, yani tuwaweka wakawa viongozi ndio wale watu haribifu kabisa, wafanye nini, waletwe haribifu, ili mpaka wakiangamizwa kila mmoja aone ni haki. Angalia yanavyopitika sasa, utaona watu wakali na mamlaka yao waua Waislamu kama machezo. Mwenyezi Mungu anaona tu, lakini anataka mpaka siku Mwenyezi Mungu akimchukua akhadha azizin muqtadir, kikweli kweli kila mmoja asema, lakini huyu hata yule alikuwa kidogo akimpenda alikuwa ametupa mipaka. Hilo ni moja. La pili, sisi nasi watu sio tu kiasi cha kwanza kupata dharubu ukipiga ukelele kwamba Mwenyezi Mungu atakuokoa wakati ule, la, Mwenyezi Mungu asema am hasibtum an tadkhulu aljannata, mwafikiria nyinyi mtaingia peponi, walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum, wala hamujapata habari nyinyi mfano wale watu waliopita waliokuja kabla yenu nyinyi walikuwaje. Ya Allah, masathumul ba'sa wa dharra, walikutwa na mashaka na madhara, wazulzilu, wakatingisishwa kweli kweli, wakatetemeshwa, hata yakula rasul, mpaka aseme mtume, sio mtu wa kawaida, walladhina amanu, na wale walioamini maahu, mata nasrullah, e Allah, lini utatunusuru, ala inna nasrullahi qarib. Mwenyezi Mungu asema mjueni nasra Mwenyezi Mungu iko karibu, lakini karibu kwa Mwenyezi Mungu si karibu kwetu sisi, tunataka pengine pale pale leo kwa kesho. Mwenyezi Mungu ni karibu kwake, lakini inaweza kuwa kuna muda fulani, wengine watukue wawe ni mashahidi, wengine waadhibishwe vio vyao viongezeke vio vikubwa zaidi, wengine wapate kadha kadha madhambi yao yafutwe yote. Zote ndio hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukisoma visa kama hivi tuwe tukifikiria namna hiyo. Sio Muislamu maadamu aamini kwa ni Muislamu hatapata shida yote dunia hii, na mbaya siku ile ile akianza ubaya wake Mwenyezi Mungu atamwadhibisha na amuondoshe, la. Mwenyezi Mungu yumhil wala yuhmil, atoa muhula lakini hawachi tu akasahau. Ha, falamma jaa amruna, sasa waona tumefika hapo kwa ubaya uliofika. Sasa Mwenyezi Mungu ndio yaja adhabu yake, lakini kwanza amempa muda wa kutosha. Falamma jaa amruna, ilipofika amri yetu, jaalna aliyaha safilaha, tulijalia ile ardhi hiyo, nchi hiyo, juu yake, chini yake, wa amtarna alaiha hijaratan min sijil, na tukateremsha mvua ya changarawe za udongo, min sijili mandhud, ulio mgumu wa moto ulioshikamana kweli kweli, musawamatan, umetiwa alama yale kama mawe, kila moja limetiwa jina la mtu utakwenda kumpiga nani, inda rabbika, kutoka kwa Mola wako, wa ma hiya min adh-dhalimina bibaid, wala hiyo adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa madhalim si haiko mbali. Wacha tuieleze kidogo. Falamma jaa amruna, ilipokuja amri yetu ya kuangamiza, jaalna aliyaha safilaha, tulijalia ardhi yao juu yake kuwa ni chini, kama vile wao wamefanya, wanasema kwa hakika waljazaa min jinsi al-amal,
malipo inategemea ile makosa waliofanya. Wao wamebadilisha mambo, wameweka jini chini juu, mbele wamefanya nyuma, nyuma wamefanya juu, wafanye vitendo vibaya sivyo vilivyopanga, na Mwenyezi Mungu amechukua ardhi yao akaiweka juu chini kwa kuangamiza. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, na akawateremshia mvua ya mawe kama tulivyosema, ya changarawe za udongo ambao mgumu, ambao umechomwa na moto mpaka ukashikamana kweli kweli, na kila jiwe likawa linampiga mtu aliyekusudiwa. Katika masala ya mawe kuna kauli mbili. Wengine wasema Mwenyezi Mungu au Jibrili alikichukua ardhi ile akipeleka juu, huko apeleka juu na mawe ya shuka. Wengine wasema la, hiyo ilikuwa yani waliangamizwa wao kwa kuchukuliwa ardhi yao ikawekwa chini juu, kisha na mawe, hao ni watu walioko katika mji, watu walioko nje, yakateremka mawe ya moto ikawayamua kile yule hayuko katika mji, yuko mahali pengine anapigwa kwa mawe kutoka mbinguni. Na mmoja katika mufasirin Abu Lala Maududi ameeleza kwa uzuri, asema yawezekana kwamba ilikuwa ni earthquake, ni zilzala imeteremka mpaka ikawa imefanya vitu vilioko chini juu, na ndani ya zilzala vile ikawa na volcano, ukatoka mawe kama tunavyojua mawe ya moto kwa volcano, yakawa inampiga kila mtu kwa jiwe lake, kutokana na Mwenyezi Mungu amepanga hivyo. Na asema utaona katika hii inaitwa Lost Sea au Dead Sea, mpaka leo ukifanyizwa research yaonekana kwamba kulikuwa na volcano vile vile. Na tunataka kutaja hadithi mbili ya masala haya. Moja ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, man wajadtumuhu ya'malu 'amala qaumi Lut faqtulu al-fa'ila wal-maf'ulu bih, mukimwona mtu yoyote anafanya kitendo cha qaumu Lut cha ukhanithi, basi muweni, tabani ikiwa hukumu ni ya Kiislamu, alfa'il wal maf'ul bih, mwenye kufanya na mwenye kufanywa, iwapo amefanywa kwa ridha yake, wote wawili ni kuuawa. Na kilitukia kitendo hiki wakati wa Abubakar radhiallahu anhu yuko na akamchoma yule mtu mwenye kufanya kitendo hiko kwa moto, na rai ya Ali bin Abi Talib iliafikiana. Kwa hivyo kuna ima achomwe kwa moto mpaka uwawe, ima awe ni mwenye kuuawa kwa njia nyingine yote. Na ziko hukumu mbalimbali, kwa sababu haikutokea wakati wa Mtume akawa kimefanywa kitendo ikapata kutukuliwa hadi, lakini nyingi zote takriban za kumuua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutataka kusema hadithi mbili kuangalia utukufu wake, anasema inna akhwafu ma akhafu ala ummati amala qaumu Lut, katika mambo ambayo nayaogopa sana kwa ummati wangu ni kuwa watakuwa wakifanya kitendo cha qaumu Lut. Na umma wa Mtume huwa ni umma ina mbili, ummati da'wa na ummati al-ijaba, umma wa watu ambao hata hawakuslimu na watu walioslimu ndio kusudio lake. Kwa hivyo akisema umma wake anaingia kila mtu. Na anasema Mtume, sayakunu fi akhir ummati, itakuja kuwako miongoni mwa miujiza ya Mtume hadithi kama hii, akhir ummati, mwisho wa ummati wangu kutakuwa kwa qaumun, watakuwa kwa watu, yaktafi rijaluhum birijal, wanatosheka wanaume kwa wanaume, wanisauhum bin nisa, na wanawake wanatosheka kwa wanawake yani homosexuals wa kiume mambo ya gay na wa kike lesbian, watakuwa wanaume watoshika na wanaume na wanawake watoshika na wanawake. Na angalia Mtume kwamba ni Mtume wa Mwenyezi Mungu, maanake masala ya wanawake ilikuwa hayajaja kabisa, lakini asema kwamba sayakunu fi akhiri ummati, katika akhiri zamani ummati wangu kutakuwa kwa mambo haya. Fa idha kana dhalika, itakapokuwa hivyo, fartakibu adhaba qaumi Lut, basi ngojeeni nyinyi adhabu ya qaumi Lut. An yursila Allahu alayhim hijaratan min sijil, kwamba Mwenyezi Mungu atawateremshia mawe ya kama hivyo ya moto kama tulivyosema, thumma tala rasul sallam wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id, na adhabu hini kwa madhalim, haitakuwa iko mbali. Anasema Mujahid hiwa ma hiya min adh-dhalimin biba'id, yawatisha Makureshi kuwaonyesha kwamba adhabu hii haitakuwa iko mbali kwenu nyinyi. Na mwingine anasema Qatada, yani hapo anasema Qatada anasema yani dhalimi hadhihi al-umma,
waambiwa umma huu kwamba adhabu hii iliyoadhibishwa kwa Lut haiko mbali na nyinyi, mkifanya itakuwa karibu sana na nyinyi, mtaadhibishwa hivyo hivyo. Na mwisho funzo la aya hii, tutataka kuitaja aya moja. Nani Mwenyezi Mungu anasema katika hii hii surati Hud, katika aya ya 102 anasemaje? Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura, na hivi hivi ndivyo anavyofanya Mola wako akitaka kukitesa, kuutesa mji. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima, na mji ule umefanya dhulma, unafanya mambo mabaya. Inna akhdhahu alimun shadid, hakika mateso yake yanakuwa yenye kuumiza na ni makali sana. Mwenyezi Mungu akikata shauri sasa taadhibu watu au mji, basi ajue adhabu yake haiwi ni adhabu ndogo kama adhabu hii walioadhibiwa kaumu Lut. Inshallah tutakoma hapo na tuendelee katika wiki itakayokuja. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana, rabbana la tahmil alayna isran kama hamalta alladhina min qablina, rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana wa ansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.